Chisemo chiria chia Masago ime ya Nyaribari cha Kisi County uyo okageire koba ko kagwiterwa ase rituko kagwiterwa ase getuko kia Banyanyimbo goika gekorawana umubunge bw'Embakasi Omosike Babu Owino na Reverend Abel Onchari nigo besokire na kworokia okogekigwa kwabo kubwatekana negekorwa ekio ase bono bakorwa okoboria gukia ase serikali enene enyare wesoya ime ase obwango na gukora obutuki bwa ime egere banyare kwenekeriwa obwane kubwatekana nogukwa kwa omwanchiwa obo ase chincherekio kyobututukanu. Na majina Tachina naitwa Evan Silvano Choi hapa katika Kiombo Masago. Kama familia tunahuzunika sana kwa kifo ya kijana yetu Bernard Nyakwana Omai. Bernard alishikwa na tanga polisi na akapigwa mpaka kafa. Sasa kama familia tunashindwa, Kenya ina sheria kwa sababu kama kuna makosa mtu anastahili ashikwe kwa chini ashtakiwe, hiyo kuliweza kupatikana. Lakini kufikia sasa kama familia hatujui nini inatendeka, kaneta kufa kupigwa kwa mikono ya polisi bila hata kujua nini. Na Kenya tuko na sheria. Ya pili ilikuwa upande wa postmortem, nishuhudia kwamba wakati ya serikali na family doctor walikuwa kwa kimoja alikuwa hapo, kijana Bernard Omai alikuwa ya kwamba alikufa kutokana na multiple injuries. Alikuwa amegongwa mwili yote. Kijana aliumia mbaya sana, kichwa ilikuwa mpondopondo, pande ya mbavu, mikono hata miguu. Sasa tunaomba serikali yetu ya Kenya, sisi kama wa Kenya, nini inaendelea? Kwa sababu sheria iko. Kwani pena kushikwa bila kutina shtakiwa walikuwa na makosa. Kulikuwa kupigwa kwa mikono ya serikali mpaka kafa, anapigwa kinyama kama nyama msituni. Sina mengi, serikali Mchogua tu wanenga nemo. Okay, kwa majina naitwa Gabriel Rakati, kazi ya benki. Hata nasi pia tunashangaa sana kwamba mtu anaweza shikwa na serikali na kufia kwa mikono ya serikali. Ukiangalia huyu Bernard kulingana na mwili wake vile inakaa, ni mtu aliendavo a lot of torture because some body parts like kwa miguu hakuna nyama, mikono like walikuwa nakata like kutaka kitu ama information fulani, lakini tunauliza hiyo serikali siko na njia ama vyombo ambavyo inafaa kufuata njia ya sheria kuliko kufanya mtu torture na hiyo like mtu alifanyiwa mob justice na alikuwa kwa mikono ya serikali. Hivyo tunaomba vyombo husika wafuatilie ili tuweze kulipeni baina zetu tuweze kujua ni nini kijini na pia apate haki. Asante.